Habari zenu. Kwa majina ni Jairus Yeswa. As you can see, niko na mheshimiwa hapa. Yeah. Nilifanya my form 4 in the year 2021, Butere Boys High School. Na Mungu alinijalia nikapita vizuri, nikapata admission University of Nairobi. But due to lack of school fees, sikuweza kuingia that year. So I've been home, nilidefer for one academic year, hopeless, sikuwa na venye naweza fanya. But after 1 year, Mungu amenisaidia, ameleta mheshimiwa through, amenisaidia, amelipa tu school fees yangu sahi. Nashukuru Mungu naenda kujoin university. Mine is just to encourage wale wenye wako nyumbani, wako mashuleni, wako form 4 sahi, wako hopeless. They feel like hata wakipita mtihani hakuna mahali wataenda. Wana feel like hakuna mtu atawashika mkono. I just want to encourage you, niwaambie kwamba msikufe moyo, someni kwa bidii na Mungu ataleta msaidizi. Mimi out of the blues nimekuja tu kwa city with my suitcase, my bag na cafe tu kadogo kenye mama alikuwa amenipatia. Sikuwa na any hope, sikuwa na mahali pa kulala. Amenitafutia mahali pa kulala. He has just paid school fees about 60,000 in a twinkle of an eye. Ni Mungu. Na waomba msikufe moyo. Mungu awasaidie as you pursue your studies in high school, wherever the place you are. Mungu awasaidie tumanile kuwa na moyo. Very good, Jairus. Karibu, Santeni. Karibu to the Kenya National Assembly. Yeah. Hapa ndio bunge. Thank you. Hapa ndio bunge la kitaifa. Yeah. It's a man from Munze Iwe. Na hako na kinyosi. Yes. Hako na kinyosi. It's a blessing. Hako na kinyosi. Kinyosi ya city. Kinyosi ya city. Yes. Na hii kinyosi isikupatie mupoa hapa. Yeah, mambo yeah, ya mupoa hapa wajane nayo. Sindio? Yes. Mambo ya mupoa. Mu favorite, siji mu verified. Iya pana, nataka usome. Yeah. Nataka usome, you concentrate. Yeah. Sawa, sawa. Yes. So, we are happy to welcome katika bunge. Yeah. And Munze Iwe, you can, as a community, you muwe na fraa. Represented. Munze Iwe, kijana yeah. Sasa anaenda University of one of the top universities. In Kenya. Not in Kenya, even in Africa. In Africa. Yes, ah, yes, in the entire yes. World. Munze Iwe. Yes. Kwa hivyo kura enu Munze Iwe, hayukuenda bure. Bure. At least, tumeanza kuchukua vijana hapo, wakienda university, na tutasaidia katika yeah. Njia ambazo tunaweza. Kwa hivyo, soma kwa bidii, ujilinde na tabia mzuri, you'll be God-fearing, yeah. I'm here. Yes. You can reach me anytime you want to. Yes. I'm wishing you well. Thank you, sir. Mungu akubariki sana.